Baba Mwenyezi, katika udhaifu na unyonge wa mwili, tembelea yeye, kuza yeye, hata mpa uponyaji. Tunaposikiliza neno lako, tunaomba utubariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Tuseme neno, alafu turuhusu Gogo endelea pate matibabu. Leo nimekuwa nikitembea kwa Pastoral ya Mavuno. Si ati tunasanya, tunakumbusha watu. Katika Zaburi ya 116 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema, nimrudishie nini Mungu kwa ukarimu wote alionitendea? Nitapokea kikombe cha wokovu wake na kulitangaza jina la Bwana. Nitaondoa nadhiri nilizoweka nam mbele ya watu wote. Leo nataka kusema mwaka ikianza ni kwa neema ya Mungu. Kitambo tulikuwa tukisema ya kwamba ni nani anaweza kusema amemaliza mwaka kwa nguvu zake mwenyewe. Ni kwa neema yake Mungu. Kwa hivyo tutamrudishia nini Mungu kwa ukarimu wake ambaye ametuwezesha hata tunaenda kumaliza 2023 kwa afya, hata kwa kutuwezesha kufanikiwa? Tutamrudishia nini? Hakuna kitu ambacho tutamrudishia. Kitu cha kwanza, tutapokea kikombe cha wokovu. Kikombe cha wokovu iko na neema na rehema. Kila siku pokea neema ya Bwana kwa kuomba Mungu atusamee, atusaidie na atuongoze kila siku. Kitu cha pili, tumtukuze Bwana kwa maneno na matendo yetu. Jambo la tatu, tutimize nadhiri. Unajua mtu akianza mwaka akipanda, unaomba Mungu akusaidie ulime na upande. Ukishapanda unaomba kila siku, Mungu tororot nyobi yum ngong amejero, nataka mvua inyeshe, na unaomba. Na baada ya siku ya kwanza isiponyesha, hata ukiona mawingu unafikiri ni mvua. Kesho ikinyesha unashukuru Mungu. Na baada ya wiki moja unarudi kwa shamba kuangalia kama mahindi ilichomoka. Unapiga simu kama uko mbali, imechomoka, wanakuambia imechomoka. Unaambia Mungu asante. Baadaye unaambia Mungu nisaidie nipalilie. Baada ya kupalilia, nisaidie Mungu niweke top dress. Nisaidie Mungu nifune, uniondolee mvua. Kwanza mwaka huu alisema itanyesha mvua nyoman, inaitwa El Nino, lakini naomba Mungu niondolee. Na baada ya Mungu kukufanyia mambo hiyo ulikuwa ukiomba na kusema, Mungu ukinibariki nitakumbuka kukutolea. Ni wakati huu, ni wakati wa kutoa mavuno. Tunaandika ahadi, nasema Mungu akiniwezesha nitatoa. Na Biblia inasema kila mtu afanye alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa. Najua kwamba sote tutajiandikisha. Na mimi nataka kusema hii form ninaacha. Unaenda nyumbani, unasoma, unaomba. Hii form ni ya kanisa ya Emmanuel Nasoko. Ni familia ya nani? Richard, Mr. and Mrs. Richard Limareng. Shika iwe mwenyewe utasoma, utaangalia. Baba Vuno. Wacha yeye ataangalia. Nitaandika tu jina yake. Sasa Gogo jina ni Rael. Na ile nyingine Gogo Rael. Gogo Rael. Korotich Emmanuel. Yaani tukindo akia omuizo atakuelezea. Ko mera ba Mavuno no Korotich. Wakatany andaka ke ndogogoro jage pagani. Yeto temba mwaka. Ai. Oi. Sasa hii ni yake hii. Nyemunye. Rael Korotich. Nyanyi nyemunye. Wacha tuombe. Wacha niombe mama yangu. Gogo tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, naombea Gogo ambaye jisikii vyema. Penda kumtembelea yeye.
hata guza yeye na kumpa uponyaji atakapoenda kutibiwa, kama atapewa dawa ama shindano iweze kumpa uponyaji. Bariki watoto wake wote pahali waliko. Bariki na wajukuu, zidi kumpa afya njema na bidii. Bariki ndugu wetu Richard pamoja na mama Elizabeth. Bariki na watoto wao wote na wajukuu. Na acha baraka, amani na uponyaji yako iwe juu yao. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini.